Jana B peke yake. Yani huyu msanii amefanya Ohangla imeweza kujulikana kila mahali. Basi ataweza kutuelezea ameweza kufika Mombasa kwa ajili gani, sababu gani, nani amemleta, inakuwaje Prince Inda mambo? Niko poa sana, niko fresh. Look imeweza. Asante. Vile. Ndio hiyo mambo. Nani amekudress? Kama kawaida, Bolo Bespoke. Yeah. Wow. We are in Mombasa. Why are we in Mombasa? We are in Mombasa for the Grand Luo Festival. Yeah. Unfortunately, last time I didn't perform. I was not there. It was the Luo that I was. Yeah. But this time round, Janabi is around. So you know what happens when we are around. Yeah. Prince Inda, karibu sana Mombasa. And when I checked kwa YouTube page yako, niliona kuna ngoma ambayo umerelease. I think a month ago, inaitwa Nyar Jaduong. Am I right? Yeah, Nyar Jaduong. Yeah, maybe tell us about Nyar Jaduong. Manake hiyo ni ngoma ambayo imepata viewership nyingi sana pale YouTube. So, yeah. Nyar Jaduong ni ni content nzuri sana. Tena ya elimisha. Yeah, sisi vijana unajua tunapenda zile vitu zinakuja kwa haraka. So tukichanganya na mapenzi hayaendani. Ndio kwa maana niliamua kutengeneza huo wimbo ama kutunga huo wimbo Nyar Jaduong. Yeah. Msinda, tukiweza kuangalia kuna mtu ambaye ameweza kukashifu pale nje kuhusiana na nyimbo ya Nyar Jaduong. Ameweza kusema wasichana wengi sana watoto wa shule wameweza kuoana kule nyumbani. Wajaluo aswa sana. Yasemekana hiyo nyimbo ndio imeweza kufanya watu waweza kuoana. Wewe kwako unasemi gani? Kasema uweze kutoa nyimbo nyingine at least watu waweze kuendelea. I think hiyo si kashfa. Bali ni sifa kwa sababu tunataka watu waoane. Hiyo ni sifa. Na hiyo ni sifa nzuri. Vijana waanze kutengeneza mafamilia mapema. You have been the king of Ohangla for quite some time. And do you think maybe ingoma yako itafika time maybe utadiverse, utafanya maybe gospel? Manake nilisikia in one of the interviews Prince Inda kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka sana. So maybe tutarajie maybe some days you do some gospel music ama vipi? Tunaweza fanya gospel but si ku diversify per se kwenda kwa gospel music. Bado tutafanya tu secular. Lakini kwa hayo yote tunamshukuru Mungu kwa njia zote. Ndio. Prince, tukiweza kuangalia kuna nyimbo ambayo uliweza kutoa wewe Okello Max na Nadia Mukami. Na tukiona hapo Mr. Kedi aliweza kuizungumzia sana. Na wewe pia ukiweza kujibu ya kuwa umeshasikia na next time utafanya kitu kingine. Labda wewe unachukuliaje kwa mafans wako? Sikujibu eti next time nitafanya kitu kingine. Mimi nilisema, umejua mziki. Mziki ladha wake ni kupeana sound tofauti tofauti. Huo ndio ladha wa mziki. Ukiangalia wale wasanii wakubwa, wale wasanii waliopita, wale wakubwa, wale waliobobea, hawafanyi sound moja. So mziki ladha wake ni kufanya sound tofauti tofauti. Na tutazidi kufanya hayo. You people should expect more. Na tutazidi kufanya ma-collaborations. Ndio zinainua mziki yetu. Saizi watu wanajua Prince Inda nchi nzima ama East Africa juu ya diversity. Kwa nini? Tulivyofanya ngoma ya Dhiambo, tulivyofanya Terry Dala na Calligraph Jones, tukafanya hiyo ngoma ya Nadia Mukami, inafanya watu wengi wanajua Prince Inda. Sasa watu wakishajua Prince Inda ndio sasa tukitoa ile mziki ya Ohangla watu wanaipokea kwa maana wanajua kazi ya Prince Inda. Ohangla ni ngoma ambayo inasikika outside Luo cultures pia sana sana. And maybe kuna hii new wave ya music inaitwa urban tone. What do you think about urban tone? Urban tone ni mziki mzuri, ni vile aina lifespan. Na aina lifespan. Aje. Ni vile wakijaribu kufuse na I think wakijaribu kuembrace culture itauza zaidi.
Prince, tukiweza kuangalia Ohangla, it's another type of music mostly in Kenya, yenye sasa imeweza kukubalika sana. Ukiweza kuangalia mtandaoni, a lot of people really asking about Luo music, and you and other Luo artists wameweza ku take it to another level, right? Si kama kitambo venye Ohangla ilikuwa. You winning a Pulse Awards, you know, was a good thing, right? Sasa utaweza kuambia nini watu pale nje? What will you really really change to bring Ohangla music more and more from, I mean, at outside kufanya collab? Okay, there's a lot that is in store right now, and we are working tirelessly behind the curtains to make sure that we take this beautiful genre to the next level. Any collab we expecting from out of Kenya? Of course kuna makolabo tunafanya. Naomba tu mtulie. Juu mambo yanachemka. It's your first time to meet Mr. Kede here. Mr. Kede, how are you? I'm good. Nasikia ujue kizungu. I can speak kizungu. Yeah. Those are internet propaganda. It's your first time to meet Prince Inda. Sasa umekuwa ukizungumza sana, watu wamekuwa kusema pale mtandaoni, huyu anamkashifu sana, ana anamzungumzia sana Prince Inda. Mambo mengine. Sasa hebu tueleze. Wewe unafikiriaje kukutana na yeye? Ile ni tu tunafanya content and Prince Inda is doing a very good job. He's trying to put Ohangla ivuke border and he's doing a great. So to me, I'm just trying to push his content ivuke border. Yes, I don't have any problem with Janabi. He's our king and all of us are behind him. Okay, labda sasa unaweza kumwambia nini? Naweza tu kumencourage afanye kazi kwa bidii, afanye kolabo za nje, Ohangla iende Nigeria, and that's what I want. Ukiona hizo content zangu namwambianga, tunataka Ohangla iende mbele. Iende South Africa, iende Nigeria, iende Uganda, iende Tanzania. So ili iende huko lazima afanye kolabo venye umemuliza, Prince Inda. Do big collaborations, tafuta Diamond, tafuta watu wengine. Wewe ndio tunakutegemea. Tunataka Ohangla isikizwe mpaka USA ndani mpaka Urabuni. That's what we need. Urabuni huko Warabuni. Mr. Kede. Kando na Prince Inda, of course sasa kuna wasanii tajika sana ambao wameweza kutokea kwenye Ohangla, cause of course Ohangla inasikika sana. Labda wasanii wagani? Tutajie wasanii labda wawili tu ama watatu wale ambao unaona wana join Prince Inda soon. Upcoming artist. Wale ambao wamefikia almost level yake. Wako wengi kabisa. Yes, all of them are good, but lazima wakae nyuma ya Inda waonyeshe njia. Kama nani wataje? We have Kaka Talanta is doing good. We have also Elvis Kadori, and we have also this small boy called Aruji Chogo. He's also coming. Prince Inda umekuwa ukipatia sana wasanii wengi sana platforms. Tukiweza kuangalia ndani ya Malaika Festival, of course umezunguka almost several counties. What is really pushing you up so much kufanya Malaika Festival? Tunataka tuzidi kufanya Malaika Festival, na kile ambacho kinatufanya tufanye Malaika Festival ni kuwapa wasanii wetu platform. Hii platform ambayo niko nayo na nataka ni expose wale wasanii wetu, wale ambao wanaanza. Hakunaga msanii mdogo, ni vile mwingine anaanza mbele ya mwingine. Hamnaga msanii mdogo, kila msanii ni mkubwa. Mr. Kede, kabla tujaruka kwa event organizer wa siku ya leo, labda tukiweza kuangalia, kuna mambo mengi sana waga yanasemwa sana mtandaoni kukuhusu, kwa wewe unakashifu sana watu na wengine wanatokea kukutusi kulingana na yale ambayo unasema. Labda ungependa kuambia nini mafans wako? Mafans wanafaa waelewe watu kama sisi tuko, even if you go to Tanzania, watu kama sisi tuko the whole world. So unajua wanaelewa ati tukikashifu watu wataki. Hiyo ni kuwa promote in other way, unanielewa? Lakini sisi hatuna enemy, ati sisi hatuelewani na hao. We are just doing content to promote our musicians, so we don't have any problem with our musicians. Now that Prince Inda is here, juzi tukiweza kuangalia Elisha Toto aliweza kufanya interview na akaweza kusema kuwa namkubali sana Prince Inda, kuwa Prince Inda ndiye ako top. Wewe unaweza kuzungumziaje? Unaonaje msanii ni sawa kukubali hivyo? Actually currently
presenter ako top. Mimi si msanii mm-hmm. lakini currently according to what we see mm-hmm. presenter is our king mm-hmm. and that's the reality. Mm-hmm. Yeah, me kama content creator. Mm-hmm. Yes, presenter is the king. Yeah. Talking about Kerry the Don. Mm-hmm. Tuliona uleza kuzungumzia Kerry the Don kuwa yeye hana pesa. Kerry the Don ni mtu ambaye aeleweki. Inakaaje hiyo? Wewe umewahi ona presenter akipiga kelele kwa ma street? Hujawahi ona mtu wa kelele ana kitu? Yule si msanii, yule ni ukweli. Eh. Kwa hivyo Kerry the Don ana do? Pesa, yule ana haya magari. Akienda nayo kwa street. Yes. Ana haya magari. Msanii ni watu kama presenter, unaona? Anafanya music inaenda Nyarja Duong sasa iko over 2.9 million, 2 plus views, inaenda 3. Hebu niambie ngoma yake RG iko 1 million. Alijaribu akatoa yule na nani anaitwaje yule mjamaika? Consense. Imekwama pale 500. Sasa imagine sasa presenter afanye collab na Consense. Presenter yule 10 million within 1 week. Yeah. Afanye collab na nani? Consense. Internet. Hiyo ni 10 million. KRG amejaribu na Consense 500k 2 months. Mm. Nyarja Duong umetoka less than 1 month 2 million. Kuna swali huko? Yeah, okay. Hello, presenter kwanza nikukaribisha Mombasa. Kuna hii bro yako kuna 2.7 million views on YouTube. Sasa I checked on yesterday. Unajita Nyarja Duong. Ni director na director shupavu sana hapa Anguka David. So kuna watu pale kwa comment wanasema kwamba wanauliza watu wengi wana comment wanasema I relate to this song. It's a good time I have a heartbreak I'm listening to this song. Je, without director mwenyewe kukoa kwanza comment. Hiyo wimbo uridirect kwa your personal life ama kitu umetazama kwa marafiki ama it's just an idea ama it's just an experience you've had about maybe a point of correction iko 2.9 sizing. Director jo nataka director ndiye ajibu hiyo. The only Daudi Anguka we have. Ajua paka niombe ruhusa Fidel okay. Naweza ongea? Sije kashajua pesa. Anaweza zungumza? How much okay? Asante. Idea tukifikiria ni concept chambo tulikuwa tunaangalia vitu ambazo zina happen kwa real life na ni concept ambao kila saa hizi kila mtu anaongelea mubabas, si ndio? And kwa life hakuna kitu kipya. Ni jinsi ambayo mtachukua concept muweze kuimake watu relate nayo. So nadhani tulikuwa na Princeinda na hii video alinisumbua sana. This is even ndo nataka Daudi tufanye because unajua kazi zangu ni kutengeneza sinema, si ndio? Mm-hmm. Na mimi pia nikamwambia if naenda kuwakia hii music video pia mimi nitakutengeneza sinema. Sikuwa ilikuwa sitengeneze music video per se. And kwa ajili nao tukaangalia vitu gani za sumbua watu saa hizi, ndio maana kwa concept waona dema mpelekwa date, jamaa anataka kuenda ku propose lakini kuna boss amepiga simu. Na boss akishapiga Mombasa wanasema boss akataliwi, si ndio? Ukaona akatoka na hivyo ndio vitu vikaendelea. So ni vitu ambazo tuna relate nazo si kama vijana na ni vitu ambazo tulikuwa tunataka watu wakiangalia ile song. Mtu apart from concentrate na music, kuna pia sisi tunatell a story kwa ile music. Na ndio maana tukaamua kufanya Nyarja Duong na ikapokelewa vizuri. Are we expecting more projects from you too? Mhm. Mm-hmm. Especially relating to that, unyarao kidogo. Kuliko na mjadala wa Eriko Modi, anasema pre 75% music. Na vitu wabazo walikamu nazo wakasema ni ya kutubu muziki wa Kenya, ni kukua na good, you know, music ni production in terms of video. Iyo ni swali nitawape nyini wawili. So saa hii, ulifanya muziki poa, na what kama as a filmmaker, na as an artist, what are you looking forward nyini wawili ku incorporate that? We have good nini Kenya visuals like Nigerians, like in Tanzania. What's your future and what's the artist's future in terms of tissue? Okay. Music is a weapon. Na film na music ni vitu zina combine. Na unapata ili uwe na a good visual lazima uwe na music score. Now mimi na ndugu yangu hapa kitu ambacho sisi tunajaribu ku make ni kuwa cause Nyarja Duong kumbuka ina part 2 ni vile mjui. A music video yake inakuja Nyarja Duong part 2. So we are going to tell a story. Ile ilikuwa ni part 1. Siliisha yule jamaa amemwangalia kwa hospital. The next concept ambayo tushaanza kutengeza pitch deck, tumekuwa na conversation. Part 2 ambayo inakuja ni music, tunaenda ku create, inaenda kuwa kama ni concept. Umeelewa? Inaenda kuja in terms of sequel. Sequel 1, sequel 2, sequel 3. I think tunailoka at sequel 3. Ndio tumemaliza concept yetu ya story. So kitu ambacho ina make ni kuwa tunaingiza film into music videos so that audience wazidi. Because leo hii utangalia Nyarja Duong mara 10 kwa ajili ya nini?
understand story na music ni tamu. Si hizo vitu mbili zina combine. Na ukiangalia watu wengi wali support. Kede leo umesikia amekwambia nini? Unajua Kede alichambua sana music video. Lakini leo Mr. Kede amesema ile kitu ndo best. Yamaanisha alikuwa ameipenda, lakini lazima pia ni vizuri kupata criticism kwa different people. Na mimi kwa na enjoy by then nikitumiwa hizo vitu. Nasema huyu mtu sikujua ataishi Mombasa. Nilijua Kede yuko Kisumu. Kumbe huyu mtu yuko huko Mombasa bwana. Yeah. So we expecting more projects from you too. Of course. Na bitu ambie. Of course. Ama utamwacha director wetu kutoka Mombasa. Huyu ndugu yangu. Okay, back to you Fidel. How are you? Fine, thank you. Yeah, congratulations on what you're doing, mostly organizing the event in Mombasa. Thank you. Tell us, what should we really expect tomorrow? I think what we should expect is Le Grand, you know, something big. When you say Le Grand, we mean something very big. That's why this time lineup pia mmeiona is for A-list artist ambao tunaangalia katika uangala. Sisemi kwamba wengine sio A-list, lakini waliowakilisha wale A-list artist wa Ohangla tumejitahidi wawe katika Le Grand. So from the performance, from the setup, from the sound, reception na kila kitu as a package will be Le Grand. Kwa mara nyingine tena mmefanya Le Grand Festival hapa Mombasa. Maybe hebu tuambie mbona ikuwa any other county apart from Mombasa? Unajua sisi ni taasisi na taasisi unakuwa na mipango. Mkishakuwa na mipango, mnajua mnaangalia soko linataka nini na na wakati gani. Kwa kipindi hichi Mombasa bado walihitaji chakula kingi. That's why mnaona Janabi anakuwa na show zaidi ya moja Mombasa na wengine pia wanakuwa. Soko la Mombasa ni pana na ni sehemu ya starehe na burudani. Tumeona tulete Mombasa, lakini tukitoka hapa tutakuwa tunaelekea Nairobi na tukitoka Nairobi tunaelekea Kisumu, ila tutatangaza tarehe na muda ukifika. Sikuona pia umeweza kuhusisha TikTokers this time. Na TikTokers ni watu ambao waga wanasaulika sana, lakini this time tunaona umeweza kuwahusisha. Labda uweze kutuambia kwa nini ukaamua kuhusisha TikTokers na pia Jana Bindo awe wa mbele. Unajua entertainment ni uwanja mpana. Kama Janabi anasimama kwa usanii, Brother Daudi anasimama katika mambo ya cinematography, kina Kede wanasimama kwa nafasi yao ya kuchachisha na kushipia content. Kama sehemu tu ya kugawanya sinia, kila mmoja ale kwa namna yake. Kwa hivyo mimi niliwashirikisha mwanzo kama watu wa Mombasa, sababu event ni ya Mombasa na wanastahili kuwa sehemu ya ile shule ya Mombasa. Pili pia ni sehemu tu ya kugawanya riziki, kwamba au ni TikTokers, mimi ni event organizer, Janabe ni msanii, Daudi ni cinematography na wengine ambao pia hatuwezi wataja, ili tuwe sehemu moja kwamba tunashirikiana event kwa successful. Kumekuwa na events nyingi kama hizi, lakini kwa sasa hivi je, ni utofauti upi yenye itakuwa pale nje? Ya utofauti kama nilivyosema awali, from the performance itakuwa tofauti sana na matarajio ya watu wengi. That's why Janabi amejipanga na amekuja leo. From the setup mtaona tofauti. From the ambience ya stage mtaona tofauti. From the reception pia watu watakao wapokea. Chakula pia kitakuwa tofauti. So chakula kipi? Chakula, of course, we are celebrating Luo culture. So tumetengeza Luo cuisine. Kama gani swaji? Of course, tuna alia, tuko na deck, apoth. Ndio utakula gani? Na zingine. Omena. Omena, yeah. Okay, thank you so much. Prince, kabla hujaenda, labda uweze kutuambia wasanii wengi sasa wametokea sana wa Ohangla. Tuambie labda ni msanii yupi ambaye unamkubali sana, unaona anakuja vizuri kwenye industry ya Ohangla. Wasanii ni wengi wanakuja vizuri. Tutajie baba mmoja tu, mbona unataka kutuacha hivyo? Sasa wote ni washikaji wangu sasa. Ni maybe ni yupi mwenye unampenda, mwenye ni favorite? Na sitafanya hivyo. Wote ni washikaji wangu na ninawapenda wote. Yeah. Na kuna mtu mwingine ana swali. Ngojea Prince, kuna mtu hapa ana swali. Interview fulani nikiwa na Mashpula hapa. Aliweza kukashifu sana akisema kwamba wewe sio msanii mkubwa. Labda ungekuwa na msanii mkubwa, ungekuwa na support, ungekuwa na studio yako na support wasanii wadogo. Kio kimuangalia Mashpula hapa karibu. Naweza mwambia je? Okay, kukuwa na studio si shida. Kupata producer ni shida. Studio si shida. Wasanii wengi wako na ma studio hapa, lakini hamna wale ma producer wazuri. So the moment nitapata wale ma producer, ama ukijua producer yeyote ambaye ni mzuri, mwambie ajitokeze anitafute. Nimpe kazi. Studio ipo. Ni vile hatujapata producer mzuri. Mimi ni msanii, mimi mwimbaji, mimi sijui mambo na production. Na lazima pia
tuwapromote wale maproducer wetu ambao wanatoka chini. Sasa mimi nikifungua studio, hao watakula vipi? Eh. Sasa lazima tujaribu kuwii. Ongea na mafans. Ongea mafans wako kitu. Tushawasili Mombasa. Na kesho ndio ile siku. For now tunaelekea Malindi Club Comeback, lakini kesho, kesho ndio siku main day. Kesho ile kivumbi tutaweka huko Mombasa, itabaki kama historia. Yeah. Wild Waters kule Nyali. Kiingilio shingapi? Of course kiingilio tumejaribu kwa sababu tunafanya executive edition. Sisi kwa Wajaluo atuangalii kiingilio sana. Yeah. Kuna wale wanaangalia kiingilio na sisi ukishafika wanakuambia tu we ingia, we ni VIP, we njo. Utakosa kuingia. Thank you so much. Nimaliza na wewe. Uliweza kushifu sana ile album launch yake ni Emma Jalamo. Ukasema kuwa labda sogee hivi kidogo. Ukaweza kusema kuwa Emma Jalamo anatoa pesa kwa stage sana. Hebu tuambie inakaaje? Hakufanya poa. Hakufanya poa. Yes, hakufanya poa. Yeah. Alienda baada kufanya poa. Hakufanya poa. Sawa. Shukrani sana. Thank you so much guys.